kwa sababu wale wabunge walikuja kuonga watu, na kwa sababu hatuna imani na hizo forms, na kwa sababu walileta zikiwa photocopy, na kwa sababu hatujui ni ngapi wamesainisha usiku. Tumesema hivi, sisi watu wa Nyeri tumekataa public participation. Ukiangalia karatasi ambayo umeshika wewe mwenyewe na karatasi ambayo nimeshika ni karatasi mbili tofauti. Ile ambayo umeshika imeandikwa pande zote mbili. Ile ambayo nimeshika imeandikwa upande moja. Hii ni kumaanisha ya kwamba kulikuwa na uragai katika hii makaratasi. Ni kumaanisha ya kwamba hata hivi ambao tumekuja hapa inaonekana kama ni ceremonial. We cannot watch a previous regime do the same thing, and now we are watching this regime do the same thing. So we are here in support of the deputy president because we cannot see our Kikuyu people be removed from government.